Nina leo kumekosa kazi. Yeah, sijaiona siku mbaya kama hii. Lakini unajua ni hii kazi ya meno. Daktari wa meno ni vigumu sana. Unajua watu wengi hawaumangu ina. Ni vigumu sana upate mtu akiwa na shida ya meno. Najua saa siku hizi tena watu wakuli nini switi sana, saa kaa kitambo. Hawakuli, tuende nyumbani ba. Leo hakuna kazi. Atuende nyumbani ndio customer. Karibu, karibu. Siku ilikuwa imekauka kuli. Imekauka. Meno. Oh, meno inauma? Umesema meno inauma? Angalia hapa. Yesu! Sini meno inauma? Angalia hapa. Hey! Bona urespond? Angalia hapa. Tazama remote, sawa? Tazama remote kijana. Bona umekuja kuchezea hospitali? Sinakwambia uangalie remote. Nakwambia uangalie kamera na uwe. Bona unamuangalie kamera? Jesus is Lord! Kamera na mbona unamwangalia kamera hapa, utazame remote, unasikia? Waacha kutazama, si utazame hapa tafadhali. Hii ni kondoo hii. Daktari aitiki, aichukui. Ianza kuuma lini meno? Kuna mwezi. Na kutoka ianze kuuma umeenda hospitali? Ndio ulienda hospitali, ulipimwa choo? Bana. Ujapimwa choo? Kama ni ile hapana. Fanya hivi. Enda weka choo hapa. Muweke choo hapa. Oh, twende. Na kama ni. Eh, rakisha. Wewe hivyo. Si yote. Hapa si choo. Nimo. Hey. Daktari. Shika. Ni nini? Ouski. Imeganda. Imeganda. Umeka sana before uende choo. Kini haina shida. Chakwaza tupime. Hata kama uendi choo unafaa, unaenda choo, unajaribu kukihila. Si kukaa tu. Unini ile. Pressure. Hey, pressure. Lakini tutapima tu, usiwe na shida. Ayeye, shika. Kaa na hiyo ingine. Taenda nayo. Two minutes. Ayeye. Ukienda, ukitazama nyuma, unaonyenaga nyuma. Ni kama iko kwa macho. Kwa macho. Iko kwa macho. Ukienda ukitazama nyuma unaona nyuma. Shida iko kwa macho, lakini itabidi sasa tutoe hiyo meno. Si ni yenye iko mwisho. Itabidi tutoe. Iko hiyo, shida iko kwa macho. Hiyo itatolewa hivi. Hata hiyo shida ni kwa. Itabidi tutoe. Itabidi tu tutoe hiyo meno. Lakini haina shida, itakuwa tu sawa. Hapa daktari, mimi naona hii sindano ya guo peke yake. Si ndio hiyo, si ulete. Si sindano ni sindano. Oh, sindano ni sindano, ileta hiyo ndio. Ndio hii. Bora iko na shina ndii. Ah, panua mdomo. Kabisa. Toa ulimi. Wewe toa ulimi kijana wewe. Ah, toa ulimi wewe. Ah. Haleluya. Toa ulimi wewe. Ai. Kwani itoki? Kwa kwanza tukate hii ulimi. Ah ah. Na hii meno inadunga mtu. Hii meno inadunga mtu sana. Kwanza tutoe hii meno hii yenye iko huku mwisho. Kwanza tutoe ile iko mwisho. Alafu turudishe. Hii ndio yenye iko mbele, hata ndio nimeona ndio inadunga. Hii ndio inakaa tu ya vamba hii. Tutoe hii. Tutoe hii yenye iko mbele. Kwanza tutoe ile iko mwisho, alafu turudishe hii.
Yeah, even I think even the tafanya. Ebu tujaribu ma- kama itoi kushikia hii kichwa.